Ningetaka niseme ya kwamba baada ya mambo ambayo kungatuliwa kwa naibu wa rais ambayo ilifanyika katika bunge ya kitaifa na bunge la seneti, sasa naibu wa rais ameenda kotini na koti limesema ya kwamba kusiendelee kufanyika kitu chochote na ikasimamisha kumbanduliwa kwake au kuteguliwa kwa mtu yeyote ambaye anafaa kuchukua wadhifa huo. Pia koti ya Kerugoya kuna mheshimiwa Madenge wakiwa na Peter Gishobi kupitia wakili wao Jenjeri Maina ambayo ni mwakilishi wa kina mama hapa Kirinyaga, walienda huko kotini na pia wakapata agizo la kwamba la mahakama likisema ya kwamba hakuna kitu inafaa kufanyika ingine na rais pia hafai kuteua mtu mwingine kuwa naibu wake wakati huu mpaka kesi iweze kusikizwa. Ningetaka niseme ya kwamba jambo lilo mbele yetu ni jambo la kisheria na nchi ambayo imesimama lazima iwe inafuata sheria. Kwa hivyo ningeuliza indara na nyezote za serikali, serikali yenyewe na hata sisi tuweze kufuata sheria, kwa sababu sheria inakata mbele na nyuma ni kama msumeno. Tulifurahia sana wakati koti iliamua kwamba Kenya Kwanza tumeshinda uchaguzi na tukawa na rais na naibu wake. Na sasa koti ndio imeamua kwamba hiyo harusi ambayo ilikuwa inatenganishwa na juu nyumba la seneti na nyumba la na bunge la kitaifa kwamba isimamishwe, hakuna utengano kwa sasa mpaka kesi isikilizwe. Kwa hivyo niomba sote tuvuate agizo la mahakama na tuangalie agizo ambayo mahakama imetoa.